John Becker, Trent Alexander-Arnold, Joel Gomez, Virgil van Dijk, Andrew Robertson, Naby Keita, Hendrik Fabinho, Jorginho Wijnaldum, Mahamud Salah, Roberto Firmino pamoja na Sadio Mane. Diplo, Arsenali inakuwaje? Wanaleta mtunza mlango, huyu mimi ni mwito wa pili, lakini wa kwanza yuko Aston Villa walimuuza 21 million pounds. Anaitwa Bam Leno, kuna Rob Holdings, Demi Luiz, Kian Tiene, Hector Bellerin, Mohamed Helnene, Granit Xhaka, ama Granit Xhaka, wanamuvu tamka, Ainsley Maitland-Niles, William da Silva, Alexander Lacazette, na vilevile Pierre Aubameyang, wachezaji wa akiba msiji wangu, na shangaa kuona Brazil yule ameweka kule nje, wanamuita Magalhaes, kuna Bukayo Saka, Dani Ceballos, mtunza mlango mpya Ronald Alex Ronaldson, Nicolas Pepe, Edin Nketiah na vivile Sid Kolasinac, kochi mkuu Mikel Arteta, refari wa katikati leo ni Craig Pawson. Mbona mimi naona refari amebadilisha kidogo hapa, matokeo anaweza kuwa refari mfano si yule ambaye anaitwa Mike Dean. Mike Dean akiwa na filimbi, mimi naweza sema wekea mpinzani wa Arsenal, lakini huyo Craig Pawson. Tuangalie timu zote mbili kiwanjani, msijo wangu, wanaanza Arsenal. Levi Luiz anagresha kule mbele kabisa, shuti ya mbali kwa chini pale Hector Bellerin. Si kawaida ya Mane. Mane nini Mane? Kwani ameamua? Alafu anaonyesha kumba ni bega. Kuna tofauti kati ya bega na mkono. Kumbo, tofauti kubwa. Kumbo na bega. Vitu viwili tofauti. Dar es Salaam na Morogoro. Center referee mchezo Craig Pawson anamuonyesha njano Msenegali huyu. Sadio Mane. Naona ni kana kwamba labda ukitoka kule kwenye dressing room kuna kitu kilim Mane, yani ameanza kwa pupa fujo, ni fujo, si kwa Mane. Ni fujo. Okay. Ameanza na fujo. Ama ni ule munkari wa vipi, lakini safari hii akipiga tena kiatu yuko nje. Anaenda nje. Itakuwa ni pigo kwa Liverpool, ambao Liverpool sio timu chafu. In fact timu za Jurgen Klopp zote, tukianza na Mainz, Borussia Dortmund, watu wa kugusa mpira. Mambo na kiatu na fujo, haa. Tuone mambo itakuwa vipi. Katika msimu jana ambapo Liverpool alipotua ligi, mechi zake nane za kwanza katika ufunguzi wa ligi aliweza kupata ushindi. Na basi hakuna timu ambayo ni bingwa mtetezi wa ligi ameweza kushinda mechi tatu za ufunguzi kwenye ligi tangia Manchester United alifanya tukio lile mwaka 2011-12. Na basi kwa sasa Liverpool amecheza mechi kwenye lango timu ya Liverpool tena kule kipa na wanafanya makosa mabeki wa timu ya Liverpool. Mchezaji la Kazete anabamiza mpira katika kamba za timu ya Liverpool. Shika bunduki. Hawa ni Arsenal. Kwa tatizo. Kwenye lango la tena la Arsenal kule Mo Salah kule. Sadio Mane. Sadio Mane. Anafanya mambo kwa wahed wahed. Moja moja hapo, manake mchezaji Ronaldo amepata pasi nzuri kutoka mwenzake Mo Salah, kapiga shuti, kipa kapangua. Arocho, nimekuambia huyu ni kipa kupangua pangua. Kutema tena. Hebu ska. Liverpool anabisha kwenye mstatili kule, bao la nukia. Liverpool anawasha moto. Wafuasi wa Yesu walimfuata, wapende wasipende. Toa ndani msikilizaji.
wafuasi wa Yesu yes. walimfuata Mesaya eh. bila kupenda na wale waliopenda eh? Mm. Ah, wewe unacheza baba. Kuna uchawi mahali. Yaani ni mambo ya Yesu. Ni mambo ya Mesaya. Amen. Mbili moja msikilizaji. Eh? Mbili moja. Anaje kule Ferradino. Bao tena la Lukia. Nikikwambia bao la. Anataka nini? Nini msikilizaji? Kuna raruka hapa yeah? Kuna raruka msikilizaje tena wasiwasi Liverpool anabadilisha mataa yake ndio nikikwambia nisikize rafiki yangu yeah? Kuwa wakunisikiza yeah, lakini manake Mungu alikupatia masikio mawili mdomo mmoja sikia mara nyingi yes eh. Mesaya hapo pa wanafunzi wa Yesu kumfuata kwa cha nguvu yani vile tumekubali kwamba Liverpool ni mkali ameongeza pili ndio ndio tumekuwa wanafunzi Yesu. Mimi nimetoa tu mfano kwamba kuna wale walimfuata Yesu bila kujua wanamfuata Yesu na kuna wale pia ilibidi tu twende wanadada wa siku hizi bila pesa mbuzi na gitaa wanatembea katika eneo moja. That's where we go wrong. Ukweli wa mambo unajua Diblo. Hapo ndio wanaume wanakosea. Ehe, alafu wanapewa wanawake pesa kwa nini? Wanawahonga, wananunua. Makosa. Utakula mapenzi. Haijawahi lika rafiki yangu. Kama unipendi kaa kando. Mapenzi sio chumvi ilike. Mapenzi ni pesa. Ah, baba, tukula nini hapa kwa nyumba? Ndio tupendana. Mm. Hayo mengine. Hata yango na yango bila senti mkakula. Arsenal anabadilisha mkondo. Anaingia kule la kaseti kuna dini la kaseti anabaki na goalkeeper kwa mara ya pili chini ya dakika 10 anakosa tena nafasi ile. Hai Diblo. Huu ni gazeti. Eh? Huu ni gazeti. Hai. Mashabiki wanasalia kujiuliza maswali mengi jamani. Unajua mara nyingine ukimwona kocha anamweka mchezaji nje sio kwamba kocha hataki ushindi. Yeye anataka kuboresha matokeo. Leo na kaseti, la kaseti atakuwa anaumiwa sana kwa sababu aroche nafasi zile mbili amezipata. Angetumia angalau moja kumekuwa na matumaini kwa Arsenal. Ndio maana kocha anampumzisha manake ankuwa kama mzigo uwanjani. Maswali ngumu nakuja hapa kutoka Yunis wa Veri. Eh, huyo Rojo ana mvio gore ama ni pesa? Sasa. Niambie ni siri ya serikali. Shabiki kwa na mambo. Tiza huo msikilizaji. Wafuasi wa Yesu walimfuata Yesu. Bao la tatu hapa anapata bwana Liverpool. Kwisha. Kwisha bana. Arsenal wanalia Kiisraeli. Eh? Eloi, Eloi. La pasa pa que dani.